Huu mradi wa kuku nafanya kwa ushirikiano na mheshimiwa naibu wa rais William Ruto, kwa sababu Ruto anapenda sana nyinyi akina mama wa mashinani. Ndio saizi watu wanaweza sema yuko kule Karen, lakini saizi tuna feel Ruto hapa Shivanze. Sijuzu watu wa Mayoni wamemfeel, watu wa Koyonzo, watu wa na Mamare pia wamemfeel, kwa sababu yeye anawathamini sana nyinyi akina mama, na yeye amelelewa na mama kama nyinyi. Na ndio maana alisema na huu kijana ambaye amekuwa anawafunza anafanya kazi kwa shamba mali hizi kuku zinatoka. Hatujapewa tu, ndio sisi tutapokea bure, lakini yeye amezinunua kwa hilo shamba. Amenunua, akasema mfanya nini? Muweze kuletewa. Kwa hivyo tunafanya kazi kwa ushirikiano na mheshimiwa naibu wa rais William Ruto, ambaye anawathamini sana na anasema kwamba angependa kuwainua nyinyi akina mama. Kama leo uko hapa chini, umradi ukusaidie ukiinue juu, ukufike mahali juu kidogo. Sawa sawa. Na mimi nataka kuzungumza kidogo kuhusu huu mjadala ambao umekuwa ukiendelea. Huu mjadala nadhani mmesikia pia nyinyi kwa maredio, kwa ma-TV. Kuna huu mjadala ambao umekuwa ukiendelea kwamba kuna watu wanasema ati mjadala wa ukabila. Na sisi tumesema kina mama tupendi mambo ya ukabila. Kuna huu mjadala umekuwa ukisemekana kwamba kama kabila hii imeongoza, kabila hii imeongoza, isiongoze tena. Na mimi nashangaa mjadala kama huo umeletwa na rais wetu Uhuru Kenyatta. Yeye kama rais wetu anafaa kuwa anatuunganisha, sio kututenganisha na kutuambia kwamba kabila hii imeongoza haifai kuongoza tena. Na mimi nataka kuambia mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa unyenyekevu na kwa heshima, kama kweli anaamini kwamba na anataka sisi tufate yale anasema, kwa kutuambia kwamba kwa sababu yeye na baba yake wameongoza kwa niaba ya Wakikuyu, hataki tena Wakikuyu waongoze. Basi mimi nasema sisi wa Kenya tutamwangalia kwa macho na tumwambie kwamba kama hivyo ndo vile anataka, basi aweke hicho kipengele kwenye BBI. Ndio tukae tukijua kama hii kabila imeongoza, sheria inasema isirudi kuongoza tena kama vile Watanzania wanafanya. Na ikizidi sana, hata mimi nitasema sisi Waislamu itafika mahali pia sisi tutasema tumeongozwa na maraisi wa Kristo wanne, wakati umefika pia kuongozwa na raisi Muislamu. Na mimi najua, kwa sababu tuko na viongozi kama Duale ambao pia wametosha kuwa rais wa nchi hii, ama namna gani? Na mimi nataka kusema haya maneno yanafanywa kwa sababu wanajaribu kusukuma William Ruto. Wamejua William Ruto ameingia ndani ya Wakenya sana, sasa wanajaribu kuingiza sumu kwa Wakenya wakisema mambo na ukabila sahi. Na mimi nataka kuambia mheshimiwa Uhuru Kenyatta na ndugu yake Raila Odinga kwamba sisi Wakenya tunaheshimu sheria zile ambazo zinatuongoza. Na katiba ya Kenya inasema kwamba mtu yeyote ambaye ni Mkenya, ambaye ana akili timamu, kutoka kabila lolote, kutoka dini yoyote, ako na haki ya kusimama kura na kuomba kura kuanzia kwa urais mpaka hapa chini. Sawa sawa. Na sisi kama mahasla, sisi watu wa chini, tumeamua kwamba president wetu 2022 ni hasla number 1 William Samoei Ruto. Wamama mtasimama na William Ruto. Wapi vigelegele za William Ruto? Asanteni sana na Mungu awabariki. Nataka tumalize. Huwa napenda sana kukaa na wazee karibu. Na leo nimejifunza mambo mengi kutoka kwa wazee. Mimi nilikuwa nafikiria nikileta kuku naleta mradi wa kusaidia watu kuleta pesa kwa mifuko. Sikujua kuna mambo mengine, na leo nimejifunza mambo mengi. Hata nyinyi simejifunza leo. Tumejifunza kwamba kuku ina mambo mengi sana. Mimi huu mradi wa kuku, wakati nilikuwa naahidi watu, nilikuwa nasema nataka niwasaidie, niwaletee mradi wa kuku, kwa sababu mradi wa kuku haswa hizi ni kuku, hawa ni kuku wa kienyeji. Na kuku wa kienyeji ni rahisi sana kufuga. Hata mama mzee kama huu mamangu, kufuga kuku ni rahisi sana, kwa sababu atakula tu ile kitu anakula kawaida, alafu hawana mahitaji mengi sana na ataweza kumsaidia kukua. Na wakati mnawafuga kama kwa kikundi, na ninashukuru sana chairman wakati amezungumza, baadhi ya wale watu walipokea mwaka uliopita,
zile vikundi zilipokea mwaka uliopita, na nashukuru juzi wametuita kwa harambee wakajinunulia ile machine ya kutaga mayai, ya kufanya ya kuangua vifaranga. Kwa hivyo nikiona watu wetu wanabidii hivyo, hata mimi nakuwa na bidii, najua kwamba watu wetu wanaenda kusaidika. Na huu mradi wa kuku, wakati mnafuga kama vikundi, unaweza uza kuku uweze kupata pesa. Na ukiwa na pesa yako mfukoni, mtoto aweza kafukuzwa school fees. Ukiwa na pesa yako mfukoni, uweze ukalala njaa. Ukiwa na pesa yako mfukoni, sola huu mbada kakowesi. Sindio? Kwa hivyo, na mimi nimefurahia wale watu, baadhi ya wale watu walipokea hawa kuku mwaka uliopita. Wengine waliniambia kuku washakuwa wakubwa, na kama kulikuwa na jogoo, labda wameuza hao jogoo, wameweza kulipia watoto wao school fees. Na kuna mama mmoja wakati tulikuwa tunawapatia kuku akipokea alisema, saa zingine kama mzazi unaweza enda shuleni mtoto amefukuzwa school fees, na mwalimu anakuuliza, mama, hauna hata kuku nyumbani, utuletee huyu kuku tukuandikie receipt mtoto asome. Unapata mama wengine labda hawana, lakini ukiwa na huu mradi itaweza kukusaidia kufanya mambo kama hayo. Sawa sawa. Na hawa kuku ni wakutaga mayai. Mwalimu yuko hapa atawafunza. Hawa kuku wanataga mayai kwa miezi 12 mfululizo. Na ukiwa na hayo mayai unaweza uza pia, alafu yaweze kukusaidia. Sawa sawa. Na ukiwa mama pia, mayenori mama, nolola ingoho ichenda mluanyi, wikalanga noti nyire, no manyire mbu, hata mgeni akikuja, utafanya nini? Hautaibika, una kitu utaweza kumpikia. Na msichana hata akikuja kukutembelea nyumbani, no manuse, no manyari, ndeshindusho manuse, sindio? Kwa hivyo mimi nafurahia huu mradi kwa sababu najua utawasaidia. Na la muhimu ni kwamba wale ambao walipokea ule mwaka umepita, saa hizi hao kuku wanawasaidia, wameanza kutaga wengine, wengine wamekuwa wakubwa, wamewauza, wanafanya miradi tofauti tofauti. Kwa hivyo hata nyinyi nawahimiza, mupokee hawa kuku kwa na mikono yote miwili, mkijua kwamba ni mradi ambao utaweza kuwasaidia kwa mambo mengi sana. Na nitaendelea kuzungumza, lakini kabla sijaendelea, nataka hawa kuku wakati nawapatia, ningependa nikikuja baada ya miezi tatu, nipate vile nimewapatia, wawe bado wanaendelea hivo hivo, hawajakufa. Na kwa vile sitaki wapate shida, nimetembea na mwalimu ambaye amekaa nao tangu waanguliwe mpaka saizi, ningetaka wafunze ni vipi mtaenda kukaa na hawa kuku ndio waweze kuwasaidia hapo kesho. Sawa sawa. Kwa hivyo nataka tukaribishe ndugu yetu Leonard kwa makofi, aweze kutuelimisha vile taangalia kuku. Karibu.